Page 1, kurasa ya kwanza. Mada hii ni kuhusu teknolojia ya kidijitali na kusoma na kuandika na kujua kutumia teknolojia. Overview, muhtasari. Jinsi ya kutumia zana za mawasiliano ya kidijitali kufikia huduma na kuungana na jumuiya yako. Muhtasari wa pili. Jinsi ya kutumia teknolojia ya kidijitali kwa usalama ili kujilinda wewe na familia yako. Page 1, kurasa ya kwanza. Je, ni wakati upi tunahitaji kutumia teknolojia? Wakati wa kulipa bili, ukiwa kazini, ukiwa shuleni, na wakati unapoenda kwenye benki. Kurasa ya pili. Mawasiliano muhimu. Kwanza, shule. Simu au barua pepe kutoka kwa mwalimu wa mtoto wako, matukio yanayokuja au kughairiwa kwa shule, ada na tarehe za kukamilisha. Mawasiliano muhimu. Ya kwanza, shule. Simu au barua pepe kutoka kwa mwalimu wa mtoto wako, matukio yanayokuja au kughairiwa kwa ada na tarehe za kukamilisha. Pili, benki. Taarifa za benki na historia ya matumizi. Kuweka au kutoa amana ambao unakiuka usalama. Tatu, kazi. Barua pepe au unapoitwa kwa mafunzo ya mahojiano na sahihisho za mikutano. Nyingine ni vikumbusho vya tarehe ya kukamilisha kulipa bili, huduma ya afya na miadi ya hospitali. Matukio ya kijamii, mawasiliano ya mfanyikazi, vikumbusho. Kurasa ya tatu, mawasiliano. Kujua mawasiliano ambayo ni muhimu na zile ambazo sio muhimu, kama barua pepe, simu au ujumbe wa maandishi. Barua ambazo si za muhimu au unapata ujumbe kwenye simu au wakati mwingine ni za kutapeli. Ya kwanza ni unapopata kifurudishi arifa au unapata meseji ambayo inasema kuna tatizo kwenye akaunti yako au kwenye benki, au unaambiwa umeshinda au unapewa vitu vya bure au kupewa kazi kama hujafanya mahojiano. Sifa za kawaida huwa viungo kutoka kwa nambari ambazo haijulikani, ujumbe wa haraka au unasikia taarifa ambayo ni nzuri sana kuliko ya kawaida. Ukipata barua pepe au ujumbe wa maandishi ambao unakaa ya ulaghai au sio ya maana, kitu ya kwanza unaweza kupiga ripoti, ya pili unaifuta, au ya tatu unapiga simu kwenye kampuni moja au shirika kuthibitisha uhakika wa ujumbe ambao umepata. Kamwe usipitie kiungo au nambari ambao umepewa kutoka kwa maandishi ambao haijathibitishwa. Kashfa za kawaida za kupigiwa simu ambapo wanajaribu kutapeli zinaweza kuja kwa jinsia hii. Bima la gari lako limekwisha muda wake. Pili, kuna polisi wanaokutafuta. Tatu, watu wa ushuru wanakutafuta. 4, bima ya afya au kuna shida na bima ya afya. Tabia za kawaida huwa mtu ambaye anakupigia simu akiitisha pesa kwa haraka au
vitisho vya kukamatwa usipopeana nambari zako za kibinafsi kama ile ya Social Security. Ukipokea simu ambayo unahisi ni ya kutapeli, ya kwanza, usitoe taarifa zako. Pili, kata simu mara moja. 3, piga simu kwenye kampuni kuthibitisha ujumbe ambao umepata kama ni wa uhakika. Ya 4, zuia namba au barua pepe kama unahisi ni ya kutapeli. Usalama. Ya kwanza, weka neno la siri ambao unatumia kwenye barua pepe au mengine yote kwa usalama. Pili, tumia neno la siri tofauti kwenye akaunti tofauti. Usiweke zote ambazo zinalingana. 3, usibebe neno la siri au pini ya namba yako kwenye mkoba. 4, usibebe namba yako ya siri au Social Security kwa mkoba wako. 5, usiweke neno la siri kwenye kompyuta ambayo unatumia na watu wengi au zile ambazo ni za jumla. 5, weka barua ambazo za asili za muhimu nyumbani. Usitembee nazo, siweke mahali ambapo ni usalama nyumbani. Kama una maswali unaweza kuuliza sasa.